I think we must learn to be people ambao tunaweza kusema, I'll try to live within my means. Kwa sababu ya hamu na tamaa ya hela kuwa niishi nisinapopashwa kuishi, au nile ambacho labda siwezi ku afford, watu wameingia mambo mengi ambao ni mengi ya ajabu. Hata mengine yanaibisha. Na nasema hivi nikijua, nchi yetu tunapozungumzia, we are in a dire situation. Tuko katika hali mbaya. Soma gazeti la leo, jala jana, la juzi. Angalia habari mtaani. Angalia katika familia, tuna mengi. Kama tunavyojua, hakuna mtu mmoja anaweza kupiga ufisadi peke yake. Sio rais tu peke yake, hawezi. Sio AECC peke yake. Si DPPI peke yake. Sote tuhusike. Kutoka hapa tukiamua, we can change this Kenya in one instance. Kuamua na kudhamiria.